Ezi tumepiga mboka yetu wa kijana ame nini. Sasa ya kombele, mini kwenye maake. Jonyewe misi kwa nataka, lishi anini apone mula la futu shikuwa na ya kwa sinu. Unaona? Jonyewe tunge shikuwa kwa sinu, adi mini nyambishi yu, anasikuwa na juu. Sasa kijana alikuwa naenda tu kuvuka hivi. Kabla ajavuka, alipatiwa mbili. Kichwa. Mwereo nilipata amelala chini. Sasa mini kukimbia sana nifote nione rada ni gani. Jonyewe nilisikia kumenyambishwa. Ai simi sasa nikufuata nione rada ni gani. Hey, mi kuja hivi, hey, naona mori, wa, rada, mori amelalishwa. Sasa naona tu moshi natoka kwa kichwa alafu ile damu mzito. Unaona tu kijana venye aliangushwa tu, hey, unasikia tu kulia, unacheki. Unashindwa sadu kijana, nilishindwa hadi ameiba ya nini. Hey, nilisikia tu, nimeumia tu, unacheki. Bana, hiyo tu ndio kitu ilinishukishia. Hey, sasa fulani akaniangalia. Wakaanza kuniambia, hey, ananiangalia ni kama mimi ni suspect, ni kama tulikuwa na huyo kijana. Jonyo yote ulikuwa na yeye, ni kama alikuwa ametuona na yeye. Si akaniita, mimi nikasimama. Juu kulikuwa kuna muongozano ya wasi. Watu wangu wa power, good morning, good afternoon, good evening, good whatever time it is, mazee mnatuwatch. Welcome back to the culinary counter, my name is Monene. Na leo wasi, tuko privileged sana kuwa na bazu moja wa power sana. Mr. Maish. Sijui ni Maish ama ni Maich. Ya mwenye natuambia. Otherwise, niaji bro. Mini kupuwa. Naitwa Maina. Wenye wananjua. Ama Charles Maina. Yeah, ni mwakoka. Yesu ni buwana. Bana jo. Yes, Yesu ni buwana. Yeah, bana. Yesu ni buwana. unajua Maish. Sikuwa na expect unawangianga hivi juu. Nikuwa, bazei nimesikiri msema. Naitwa Maish. Bana jo. Hivyo ndio inafaa. Bana. So inakuwaje inakuwaje Maish? Mimi nimekaa mkupeana karibu kiasi. Life yenyewe nimepitia bana. Njoo yenyewe nimeona mengi. Kulikuwa kubada yenyewe. Bana. So viewers, kwa leo wote wanatuwatch. I happened kusikia story ya Maish, I think 2 months ago. Maish ni kijana mpoa sana, as you can see. Kijana mfiti, energetic, strong, baru baru, mazit, sweet, seme. Tumpe majina yote mzuri. So Maish alikuanga, amekuwa privileged kwa familia poa, but all of a sudden, Maisha ikageuka, akajipata ameingia kwa madre mazit, story ya magangs mazit, hadi kafika point mali. Alikuwa karibu kupoteza life yake, na hiyo ndio point aliamua. Ataendelea na hiyo njia, akaamua kutransform na bila kupoteza wakati. Wacha tuende tusikie story yake. Bro. Bana. So, ilianza. Life yangu ilianza yenyewe juu nilikuwa nikiwa mjuni ya nikiwa sasa pale Raima. Na cheki. Nikaanza mkoro na ya waka. Wakusana mzangala. Waka separate. Yeah. So si mokoro waka nini, akaanza ku... Yani utuka maisha ikaanza kuwa mbaya, unacheki. So mi nikaona enyewe, alafu nikona, unajua nikona twin. So twin alikuwa msik, alikuwa usi. Mokoro wana do, unashindo utatoa pipesa. Ikabili tumechujo kwenye tulikuwa, si tukawe, unacheki. So ile life nilipitia, mi nikaona enyewe, kuliko nikaya hapa na kuna murio sali niita. Akaniambia aje cheki hapa hivi kuna biz. Nafanya ningi? Ningie. Juu na ni grow. Walikuwa wananipea dhao ine kila siku. So vile uliguziwa kuna biz. Ulikuwa unajua ni biz ina gani ama ulisemanga juu kuna do, acha mimi niingie. Mimi sikuwa najua ni biz ina gani. Mimi nilisema tu acha niingie juu yenyewe sina otherwise. Bana. Na hii time ulikuwa miaka ngapi? Sasa hiyo time nilikuwa kitu 13, 14 huko una cheki huko 12. Bana jo. So at 12 umeintroduce yo kwa biashara, but umesikia 12 years, I think ilikuanga back in 2013 uko 2011? 2019, 2018, 2017, 13 years na unapata 4K, wewe mtu unapata 4K, yosi pesa kidogo. So ikakuwaje sasa, umekubali biashara, ikakuwaje? Bana, yenyewe mimi nilikubali, nikapelekwa kwa Bigi wetu wakatuambiaje. Ni mishoni. Sasa simi sikuwa najua ni mishoni gani. Simi akaanza kuniambia tunaenda wapi, tunaenda wizi. Sasa jua nyewe sikuwa na otherwise. Ikabidi nimekubali, unacheki.
tukaka nituma mboka ya kwanza. Simi nikaingia. Tukaenda tukapiga diro. Tukapata kadiro fulani kakona mabati. Tukakagonga tukakavunja. Tukapata TV. Debe alafu alikuwa amekelea simu pale. Tukabeba zote. Tukafaulu. Tukamjenga, tukapeleka huko. Alafu bigio tunaye anapeleka kwa broker unacheki. Bana juu. So na hii time yote ukifanya hizi madeal, kwanza vile ulipelekwa kwa hiyo bigi, hakuna kitu ili click kakwambia eh hey, hii job kuna vile naona si job legit kwanza. Nilikuwa na unajua venye niliambiwa, nilikuwa naona ni yani tu ni biz mbaya, lakini sasa unajua kimimi wani mtoi, sasa uwezi fikiria vitu zingine unacheki. Sasa mimi zangu ziligonga aje ndio huko koro bana ako pale. Yenyewe hatuna do. Bana bro ako si. Alafu bana mkoro naye alikuwa analalia nini bana? Nimempatia mati. Yaani amenijenga mati mimi, yanalalia nini ya simiti unacheki. Na mati yenyewe si ati ilikuwa rada safi. Ni mati yenyewe unakalalia hivi unasikia yenyewe. Imekupa yani tu unasikia tu ni kadi tu umelalia simiti. Bana juu. So tuseme saa ile shida mlikuwa nayo pale home ndio ilifanya ukajipata kwa situation sasa ya kwenda kujoin zile gangs pale. Bana, hiyo ndio ilituma niingie kwa hiyo gang bana. Nikaona hiyo gang yenyewe ni rada safi. Jonyo ilikuwa inani grow, unacheki. Hiyo ndio ilinitoa kwenye mkuru wangu wako saa hii. Nikampeleka hadi nini mayolo. So unacheki sasa after kupiga mboka, unajua nilipiga mboka mara tatu. Sasa ile ya tatu kwenda kuingia, tumefaulu. Muri wangu wa kwanza akadandiwa. Tulikuwa watu tatu. Mmoja anaitwa Mose, mwingine anaitwa Brayo, mwingine anaitwa Voke, unacheki. Sasa tumeingia hiyo mboka. Tumeenda tumepata drisha safi. Yaani ilikuwa kija safi. Tumeenda tumekata. Haiso watu walikuwa wamezima, tukaenda tukapulizia nini? Kuna kemiko tulikuwa tunajengo. Tunapuliza wakiwa wamezima. Si wazae wanazima. Haisi tunaenda tunapiga mboka safi. Tukipata TV ni rada safi tunaibeba, tukipata debe tunabeba. Si mimi niko na hiyo biz yenye imeivana, hadi nikaanza sasa kupiga ile mboga saa kupiga watu tisa, unacheki. Ile ya kushika mseu na mnyonga. Hiyo tisa ni leo, ile ambao unasikanga msaki kusema hii nilipigwa na mbao. Hiyo sasa. Hiyo ni ile ambao, hiyo akikushika hivi. Akikushika hivi yenye uwezi bonga. Lazima tu utaachilia, juu kosa kuachilia anakuvunjanga kiaka pipe. Unazama. So before tuendelee sana bro, umesema hii job sasa ulijipata unafanya, ilifanya mkoro wako ama mamako ama madhako, akaenda mayolo. Si mayolo. Ilifanya nyo nimemuinua, tuwenye tumetoka kwenye tulikuwa, tumeenda sasa kakuna kakeja tu tulipeli, tulienda tukalipo waka mabati hapo nini, tukanunua mastaff. Na hiyo tudo yenye nikuwa napiga na mboko, kuna jua mkoro wangu na yakuwa najua napiga mboka gani. So ile pande mimi ni ile tu underwater na cheza tu underwater kimimi. Mimi naenda namwambia tu nimepiga mboka fulani, nini nimetoka kurokota manyua. Naona mboka kaa hizo. Bana naenda namwambia hiyo. So mimi donga wangu sasa venye unajua kuna venye sama muri wangu tulienda nao akadandiwa. Donga ni nini? Donga ni big wangu sasa. Unacheki. Sasa venye tulienda unajua tukufaulu kwenda nazo juu tuliepatikiwa wawili. Moja ndio alidandiwa. Sasa tumeenda kwa donga tumemwambiaje mmoja wetu ameshiko. Amepigwa moba bali tuliachakiwa unapigwa moba hapo. Sisi tukapotelea kwa chochi. Sasa ile harakati ya kupanda tukafaulu. Tukaingia. Bigi wangu akatukaenda kwa bigi tukamwambia nyoa mmoja wetu amedandiwa. Ni kubad. Si donga kadaiya jua mwenye amedandiwa cha dandi. Adandiwe. Jua dia kuwa na nini na wewe bora tu wewe umlete maaset. Huko kwingine hata kupanga. Hakuwa na haja na wewe. Yaani kwako ilikuwa tu kama mtu akiwa mkono unacheki. So mimi niko na yenyewe hiyo biz judonga dia yuko isaa yako. Niko na hiyo biz yenyewe acha iruke. Wacha niingie biz yangu one man. Nianze kufanya mboka yangu one man. Sasa ndio sasa mimi nikaenda nikajiunga na genge nyingine. Nikaenda hiyo sasa hiyo mbogi. Hiyo ndio nilikuwa naingianga nao sasa magizgiz. Ikifika kitu saa 9 huko saa 6 usiku tunaingia wera. So magizgiz ni giza. Yeah, gizani. Bana. So bro, turudi nyuma kidogo. Hizi mamishoni mlianza na hii gang ya kwanza za usiku ulipewa mboka yako ya kwanza, job yako ya kwanza. Ulifeel aje vile ulijoin ndio nimepewa job yangu ya kwanza tunaenda kuiba hii base fulani. Ulifeel aje wewe mwenyewe because ni kitu au kuifanya tena
Yani na unajua ukienda kuiba kuna vitu zinatokeanga, unaweza shikwa, unaweza madwa. Ulikuwa una feel aje ukichapewa mboka yako ya kwanza? Eh, nilikuwa na feel bad yenyewe. Yani ni ile ukienda siku ya kwanza kuna ile kutetemeka. Unache. Hiyo kutetemeka ndio ilikuwa sasa. Yenye uko na attention. Yani unashindwa venye utatoka na hiyo mbulu. Alafu mbulu iko kwa gunia unacheki. So umebeba TV, simu nazo umezisunda na umezisunda kwa nguo ya ndani. Sasa so, unashindwa venye utatoka, unacheki. Alafu ndio ule pale na yeye soja. Sasa inabidi tumerukia kwa diro. Yani soja tu anasikia watu wakipitia kwa choo, chana kuja anaanza kumulika. Na nyinyi mmelala chini, unacheki ndio asiwa spoti. Anapata hizo gunia na alafu unajua choche yenyewe ilikuwa ilikuanga choche chafu, yani kumejaa magabe. Eh, sasa tunapandia tu huko juu. Sha unapiga mboka yako safi unashuka. Hiyo yani ni kuwa na tension. Tension ndio nilikuwa nao mingi. Oh, so soja akikam apate magunia huko anafikiria tu ni garbage. Kumbe hapo ndio umeweka maasset zenu zimewai. Bana, hapo sasa ndio tumeweka maasset. Jionyewe mboka yenye tulikuwa tunapiga tulikuwa tunatafuta place safi, unacheki tip-off safi. Tukipata ploti safi yenyewe tunajua hiyo ni ploti iko na do. Hapo tutapata maasset. Sasa si tukiingia tunaenda tunatafuta choche. Choche yani choche imekaribiana na hiyo ploti. Tunatafuta cup ni choche ni chafu. Sasa si tukichukua maasset kuna mwenye ako chini. Sisi wenye wako juu wanaziteremsha. Sisi nasi tunazichukulia chini. Tukisikia masoja wanakamu tunalala. Alafu maasset tunazitupia tu hapo. Sasa si soja kuja apige mwamulike kwake hivi. Hata fikiria nini tu ni gabe. Bana jo. So now bro, fast forward umeamua sasa awa say huyu umesema donga mbigi ajali kuhusu maisha yetu. Tukishampelekea mzigo atupe zetu za 4 ni hivyo na ukishikwa ya ajali ukaamua acha ni quit e job. Kwa hiyo mse ni amwesa ni kuwe one man. Ukaanza ile story ya kuchapana ni 7 ni 7 ama 9. But before tufike kwa point ya 9, pia kuna story nyingine bado umetuguzia ya ile ya ku spray makeja za wasi. Unajua mimi nafikiria ngai story inakuanga uongo. Nasikianga mse aliamka anapata keja ilioshwa. Alafu nyo wasi mnapikanga hadi mnampikianga hadi chai mnampakia hadi mkate bibi. Alafu mnaosha kila kitu. So kitu inakuanga ukweli yani. Eh, ikuangi uongo. Ni ukweli. Unajua kitu hiko. Yaani kuna ka spray kana kuanga hapo kana kuwa kadogo. Kama iko kwa nini na unaweza fikiria ni moti ndumu. Ukienda tu upige hivi. Kila mahali, wewe upige tu hivi. Wewe msia nazima. Bana. Na hizo vitu unajua mali, hizo vitu unajua mali zinapatikananga. Ah, si hatujuangi. Yeah. Bigi ndo uzileta. Okay. Unacheki, alafu unajua ukienda mboka, si tukienda hiyo mboka. Si tulikuwa tunapiga ngo matapta, pia ni unajikill. Sasa unajua mambo yenyewe nilikuwa nao wengi. Wengi walikuwa kujidunga. Wengine ni wa madawa. Sasa mtu kama mimi, mimi madawa nilianzianga nikiwa mjuni, nikiwa mdogo sana. Juni nilifunza ngo madawa nikiwa kitu class 3 4. Hapo ndo nilifunzia ngo madre bana juu. So ulifunziwa madre ukua kijana, ukua mdogo. then vile ume grow up ukarudi sasa ukaingia kwa imboka, ukapata bado hizi vitu wanazitumia. So hapo sasa ndio uli sink kabisa katika sasa story ya mihadarati. Bana juu, nili sink, ilibidi. Juu enyewe, alafu unajua mimi sikuwa natumia madawa zenye wanatumia. Hao walikuwa wanajidunga. Alafu sasa mtu kama mimi nilikuwa unajua ukimeza, yani zinakuonyesha uko pale, hakuna mtu anaweza kuambia unacheki. Alafu kuna wenye inaonyesha uoga. Kuna wengine inaonyesha anga, hakuna mwenye anaweza kuambia. Alafu kuna wengine inaonyesha anga tu kutulia unacheki. Yani mtu yani unaona tu amemeza hiyo kitu venye amemedi, wezi sema unajua tu ni matapta. Bana juu mboka zingine kama hizo wezi enda ukiwa in your sane mind lazima wezi. Wezi enda ukiwa fine. Mboka kaa hiyo lazima uende ukiwa mavitu. Juu wenyewe ukipiga hiyo mboka kuna venye unaonanga hadi ukidandiwa hivi. Unajua ukidandiwa sasa ndo unarudi ngisoba. Juu wenyewe unakuanga na tension sasa hapo unasema yenyewe mimi nimeisha. Bana mimi nimeenda pale hivyo mimi nimeisha. Hii ni maisha yangu ya hii ni mara yangu ya mwisho. Ama unapata na umeshikwa hivi umeshikwa na askari unacheki. Askari anakuambiaje lala chini. Juu askari hawezi kupiga risasi ukimuona unacheki. Askari anakuambia ngoja ulale flat. Sasa ukilala flat hivi kama umeshikwa camp 3. Ukilala flat anakuambiaje geuka. Ukigeuka anakuambiaje omba maneno yako ya nini ya mwisho.
Jwenyewe anakuambia ngenyewe. Eh, piga sala yako ya mwisho jwenyewe ni kubad. Wewe sasa wewe zako zimei, yako imeisha. Anakupiga ridhe. Unapata umenyambishiwa tu hapo umepigwa risasi mbili hivi. Bana, alafu anapigia mzazi, anauliza mzazi, na ujue sasa bado hizo risasi za maskari lazima utalipia, upende usipende. Bana, sasa hiyo mboka lazima tu uende tu ukiwa mavitu, yani uwezi enda ukiwa soba. Wengi huenda ukiwa mavitu, ndio maana unaona anga mayuta, wakileo unapata anga yuta anakuchokoza. Na si hata anakuchokoza kutia kupiga ama kufanyia nini, anakuchokoza ndio akupone, unaona? Pata mayu hivyo hii inakuanga hivyo, uwezi enda ukiwa soba. So bro, Ushajipata umeshikwa kwa hii jobo yako sasa? Ushaishikwa? Nimeshikwa, si mara ya kwanza ama ya pili. Nimeshikwa, alafu sikuwa nimeshikiwa kwa hizi za TV, za kuibati, hizi za kuzaza nyumba. Mimi zenye nimeshikwa ni hizi za kupiga watu tisa. Jwenyewe nilipiga, kwanza mimi nilipiga nga CID. Niliendanga nikapata, unajua si tuko nafunga ngambao. Sasa hiyo mbao ni kushika hivi ni kufanya hivi. Utabonga, yani hadi kubonga, yani uwezi bonga, acha na jingore nye, uwezi bonga. Yani ni kushika hivi na kunyonga hapa hivi, na kufinya. Sawa kwa kitu kako kamba wako kaya jika kikufinya, utatoa, upendo usipenda. Yani unainuanga tu mkono, alafu muri wako na kuja, uwa muri mkono ya, unamwambia to, azito. Sasa si tuliendanga CID, tulipatananga na CID, yani amevatuka mzaa, yadi uwezi sema. Si ya amepiga choche yake. Ametuona backstreet, ameona mbugi yetu, juu sisi kuna mali tulikuwa na midi. Hiyo mbugi mali tumemedia, kuna area mtu anaweza pitia hapo. Ukipitia hapo hadi kawa ni mtoi, lazima utakuanda upende usipende. Jonyo tumesota. Na hii shughuli yote ina happen mtaa gani? Githu ama Zima ama mko mtaa gani Nairobi? Saa mimi nikipiga hiyo shughuli nilikuwa napigia anga Githu, unacheki? Nilikuwa naipigia anga Githu. Bana jo nilikuwa nipigia ngapo Githu, alafu mboka yangu yenyewe ilikuwa imeivana, ilikuwa tu mboka safi. Jo nyoto kipeleka kwa bronje hivi ai unabambika unakula smart bana. So mkamesea huyo CID alafu kwa kwaje bana huyo CID safi yenye tulienda tukampiga tisa. Unajua mimi nilimpiga tisa yakakubali akatoa mula saka kutoa kizibo akatoa ti, yani cha tuseme ni tenje jusi watu urada akatoa tenje akaiyeka. Sasa sisi tumechukua tenje, sisi tumesafiri. Ai kumbe tulikuwa tunajua ni CID. Yeye mwenyewe alitoa on. Alitoa KID kwa socks. Akanyambisha juu. Sio kunyambisha juu yenyewe, sisi tumeambiwaje tusimame. Sasa wewe kwa ile harakati ya ukimbia unajua sasa kumenyambishwa. Sasa unafikiria ni mori wako mmado. Inabidi tu umesimama, umepiga magoti, umelala chini. Juu yenyewe mwili usha nguvu, unapata mguu hadi venye tu ulikuwa unaepa. Wapi, imeisha nguvu bana. So no bro, apart from your incidence yako ya kushikwa, but tutaget hapo. Na ushajipata kwa scenario mko na muri wako umetoka hizo jobo, alafu wakanyambishwa hapo na karao? Mi siwezi sema hivyo juu hapana, lakini si mi ndio niache hizo vitu. Nilipatananga na muri fulani, muri tuko unapiganga na mboka. Unajua mi ndio niache hii mboka. Enyo nilionanga imboka ini yezu. Jonyo tulipeleka ngo kwa manjege, unacheki. Tulipeleka ngo kanini stika station fulani kana kuanga na huku hivi ka department ka criminal. Sasa huko ukiingizo, huko na kuanga wewe na mungu wako. Unapinyo ile proper. Very bad. Jonyo tulipewa, enyo mi kutoka hapo, hapo ndio niliachanga mboka, nikaachanga kufanya hizo vitu. Nikapatana na nani fulani. Msewa, mwenye tuwa na nibongesha. Ni askari bado, tukaanza kubonga na yeye. Huyo askari akanitambua yani, akaniambia nyewe mimi sikuwa mwizi, mimi nikampatia riba yangu. Yaani huyo njege kuniongelesha hivyo, akaenda kaongea na bigi wake. Huyo bigi akanitoa. So huyo kijana tulipatana na yeye 4-5. Huyo kijana akanigotea, nikamuliza rada. Nikamwambia poa, mimi niko fine. Huyo kijana tukaenda hivyo, unajua mimi yenyewe kusema ukweli na sikuficha. Mwenyewe mimi nimtumia darati. Mimi sikuficha yangu ni kitu hiko. Jonyo mimi ni mtu kushikisha. Sasa hii ilikuwa hiyo wakati sahi as we talk sahi umesha reform. Sahi ni sha reform. Juu ku reform imaanishi ati unaachanga ni unaacha mara moja ni process. Kama ulikuwa unatumia seme ni blunt tatu kwa siku, unaenda tu mbili then moja then sasa eventually ujipate hautumii.
Sasa unaona kama hizo madawa za kumeza hizo. Hizo yenyewe hizo niliendanga tu mdogo nikiacha unacheki. Nikachanga hizo matap tap, nikachanga manguai. Nikachanga niliachanga vitu mob sana. Jonyo Morio sasa venye tulipatana hivi, wewe Morio aliniambiaje? Wewe Morio tulipatana yaka niambia anadaiaje? Anadai kujidunga na anadu. Alafu unajua hiyo kitu ikiweka kwa sairi jina kuangakana kuangaka kaupimo ni kitu kana pimo tu. Unaikiona kidole. Sasa hiki kuna kidole inaiko kwa kifuniko, alafu inaiko kwa maji. Sasa hiyo maji ndio una unaweka kwa sairi juna cheki. Inakaa kaa kukini. Sasa ukienda tu ujidunge hapa. Yaani huyo Morio venye alikuwa ananibongeesha, alikuwa ananibongeesha tu au nikaa kwa wiki. Unacheki yani hadi huyo Morio venye anakongea tu yani nonsense. So usikie yani anabonga. Jua yenyewe yuko soba, ako soba ufala. Huyo ni mtu amezoea hiyo miadarati. Asiyo kijana akaniambia anadai kujidunga. Si mimi nikamgru. Nikatukaenda kwa huyo big. Huyo big usukuma. Huyo big si akamjenga. Mimi nikapeana do. Akajidunga. Kujidunga kijana akaniambia aje anadai kupiga mbo? Kupiga mboka. Situingie na yeye. Mimi nikamwambia aje mimi nilichorea. Jua yenyewe hii life si kila kitu mboka. Jua unaweza piga mtu mboka upate umenyambishiwa. Sio kijana akaniambia yenyewe. Akabonda mambo ya kupiga mboka nini mimi nikaona yenyewe hiyo ni so yani kamaambia sawa twende hivi sio Morio tukaenda hivi kidogo kijana mimi akaniambia aje acha mimi niende wapi niende pale hivyo nje ayasi akasonga mbele yangu sasa Morio kusonga mbele yangu akauma kizibo akasnatch yeye kusnatch tu hivi kumbe kuna askari alikuwa nyuma askari akamfuata Morio kufika unaona sasa pale kwa roundabout Morio kufika hapo kwa round about nilipata amenyambishiwa, amepigwa risasi mbili za kichwa, ameangushwa hapo. Maskari wao sawa mjaja hapo, akaulizwa, sasa Morio anajaribu kugeuza kichwa hivi napata anajaribu kugeuza kichwa hizi. Alafu tu nilingi, mimi venye nilifika nilipata tu moshi kutoka kwa kichwa. Juu ya kushtuka. Mimi niliona hivyo nikaona ni kadi ya maskari wananisuspect, hata kwanza nijing'oa. Mimi kwenda kujing'oa hivi askari wa kwanza akaniita. Akaniambiaje? Piga magoti. Simi nikapiga magoti. Piga magoti akaniambia aje ninunue mikono. Si nikainua mikono akanisaksua. Hakupata kitu. So kusaksua ni kusearch, kupiga search. Kusaksua ni kupiga search. Bana mimi akanipiga search. Akaniangalia, akaniuliza mbona nimeweka meno, niko na miaka ngapi? Mimi nikamwambia mimi niko na 18 nini. Sasa so, unajua pale hivyo wezi enda. Lakini askari yao kushika. Sasa mimi mtu kama akinishika siwezi enda nimwambia niko na 18. Pale hivyo ni kumngora unacheki. Lazima nimchoche. Yenye siwezi mwambia miaka yangu. Lazima umchoche umwambie uko na 16 aseme wewe ni defiro juu. Akikushika pale useme uko na 18. Ai lazima utadandiwa na ufinywe very bad. Kwanza jua yeye ni mwizi. Unaona sasa mtu kama mimi venye nimedress. Sasa pale hivyo gezo kama mkiwa umedress hivyo unasema ngenye wewe ni dingo. Unapata umedandiwa nini unapata hii nini unacheki tukiwa na mbogi hivyo ndio inakuanga yenyewe si pua mazima vijana yenyewe sima vijana yenyewe tuoneo so bro gedo ukieka hizi meno mnaekanga za masilva umevaa kapara kako hivi wasi makarao na concluding wewe ni mwizi yeah yani ukipatana na karao unaona kama sasa hivi yani medress hivi. Sasa nikienda mtaani naweza patana na karao ansimamisha. Aniulize kijana aka niko sawa. Sasa mimi nimwambia niko sawa. Yaani karao ansimamishe tu hivi uone ameanza kunisearch. Anitoe kofia, yani aniambie nikae chini. Aanze kunilalisha chini. Yaani ama nishike anipige aniweke pingu anipigishe raundi unacheki. Jua akinipeleka kwa chief jua sasa nikipelekwa huko ataenda kwa chief. Nikienda huko ataenda asemeaje? Wamenishika na manguai, wamenishika na madre. Basi unajua bado kuna mavijana ushikwa na madre huko hivyo. Wameshikiwa inja. Sasa hizo dre zenyewe wameshikwa nazo, wapata mtu ameshikwa na sacho ya manini matap tap. Akishikwa nazo sasa hadi yao akikuja kudandia, anasema wewe ndio umeshikwa na hizi. Unapata mkoro wako na yeye ndio umeingia umempigia tenje, unasikia unatolewa na 15 unashindwa hii. Hiyo 15 itatoka wapi? Wewe inabidi tu umekubali. Unajitupa unatupwa tu ndani. Bana. So hizo madre unasema zitoa matap tap. Ni matembe. Yeah. Izo zingine mnajidunga ni cocaine, ni heroin ama ni nini? Sasa hizo siwezi kuambia juu wenyewe mimi sijui. Yaani tu mimi kusema tu kweli inakaa cocaine.
lakini mi huyo big nilikuwa nasikia huyo big anaiongea kile kitu inaitwa mandrax unaijua bas ni mandrax hiyo kitu kijidunga yani msia kijidunga kwa mkono hapa hivi panakuwa nyeusi unacheki hapa hivi panakuwa nyeusi yani mkono inakuwa nyeusi huyo msia di mkono kuinua haiwezi anakuwa ameparalyze yeah so bro turudi nyuma up to sasa ile point uli quit ile job ukaanza kuumana tisa uka introduce yourself kwa hii ukajoin na hii gang nyingine mkaanza kuumana tisa eh hey. Eh mimi kuumana tisa nao nimeumana siwezi danganya lakini unajua ndio niumane tisa unajua ndio niumane tisa kulikuwa kubad jwenye nilikuwa kubad hapo hivyo eh nilidandiwa tu hapo niliumana tisa nikapatana manjege wakanishika so bro ukajipata kwa history ya kupigana tisa ukaunga ile kikosi ile gang juu umeamua kukwiti ile nyingine juu ule donga wajadi kwa mosa kujoin hii gang nyingine kupigana sita ka one man ehe sasa hiyo kupigana tisa yenyewe ilikuwa fine juu yenyewe nilikuwa nakula smart unaona nikipigana tisa nilikuwa naipanga sasa nikiepo nakula ka 30 minutes juu msi hata nitafute waboeke watukose si ndio nirudi tu hapo hapo zabe sisi tukirudi zabe tupate msi mwingine tunampiga tisa tukipiga watu wawili tisa kwa hiyo mnini kwa hiyo area tunaondokea tunaenda area nyingine tunapiga nyingine tisa sasa unaona tukipiga tu tuseme mtu dusty hapo niko na simu 10 hizo simu naenda nazishikanisha zikiwa zote nazipeleka kwa broker. Hai broker ananipiga kadi sema bob 7. Jua nyewe kitambu unajua sasa ni mtu yenyewe uradi. Una ukipiga bob 7 unaona doni kibao. Nacheki. So hiyo bob 7 nikijengwa na kujamina kama na mashope tu kejani nini. Yenyewe dimokoro wangu anaona ninapiga mboka safi nacheki. Anabambika tu. Naita yote mokoro wa kuulizi na hiyo mboka yako unafanyanga usiku. Unatokanga mboka yako mingi na unafanya usiku. Akuulizi? Alikuwa ananiuliza lakini nilikuwa namwambia ni mboka ya kunini kao. Nilikuwa namchocha tu underwater. Yaani anaona ukijana kuna kitu anafanya lakini acha tu ni muache. Jua nyewe vitu analeta. Hizi ongea. Unaona mnacheki. Jua nyewe nikani mimi huko mimi ndio natoa hizo mimi ndio natoa form. So umeingia kwa hii kwa hii mboka ya kupigana tisa na ukapata iko na do sana. So ikakuwaje after hapo? Ai si mimi nikaendelea. After that hiyo mboka ndio ilitumanga. After tushika tu yani tuniniwa CID. After yani hapo tu ndio niliachianga hiyo mboka. Jonyo nilipeleka huko criminal. Nilifanyia ngo nini mbaya bana. Kutoka hapo ndo niliachanga mboka. Nikaingia kanisa. Nikaomba God. God akansaidia. Hiyo part ya CID sasa vile alinyambisha kwa hewa, ukafikiria moyo wako ndio amewaiwa, ukaamua usimame upige magoti. Alikubeba. Ni wewe pekee ulibeba au mlikuwa wengi? Hai tulibeba tukiwa wengi, tulibeba karibu mtu dasu. Jua nyao wengine bado walikuwa wamejificha. Unajua walitokea wakatunyambia, wakatuonyesha maono. Sasa sisi kuonyeshwa maoni sisi tukasimama. Jonyo wezi yepa wawili walitokea mbele. Wengine wakatokea nyuma, wengine wakatokea kwa machoche sasa. Wakakuwa kibao wakatuonyesha maoni. Sasa mwenye alitukaribia alikuja kaniekelea on kwa kichwa. Si mimi kuniekelea on kwa kichwa mimi nikupiga magoti hapo yenyewe nime tense. Kwanza nikajinyorea hadi unacheki. Yaani ulitense hadi ukapata break zikakatika. nikajinyorea. Jonyo unaona? Umeisha. Guy umeisha. Jonyewe bado uko na evidence. Unaona umeshikwa na evidence. Mko na kizibo. Kizibo ndio evidence. Sasa unaona tu wenyewe. Where do ki malizwa. Mimi hadi nilikuwa waliniuliza kama niko na mzazi. Mimi nikasema sina mzazi. Jonyewe siko nataka mkoro wangu ajue. Mboka yenyewe nilikuwa napiganga. Unacheki. Yaani nilikuwa tu nimesema kani kunyambishiwa. Mimi nyambishiwe. Mimi nikuja nipeleke huku hii Nairobi ya kwenye watu zikiwa huku Nairobi. Na huku Nairobi. Nikasema niepelekwe tu na huko na cheki. Mimi kabidi tu nimeruka tu. Nikamwambia sina wazazi. Ikaruka tu hivyo. Bam.
So kutoka hapo mkapelekwa stenje. Bana tukapelekwa stenje. Tulipelekwa pa kasa. Kasa wakasema tu ati jusini wadogo tuende juve. Tukenda juve. Wakuna bado niliacha juve. Jonyewe juve nilipiga mianini mbili. Nilipiga miezi sita. Nilitokanga kitu July huko. Unacheki. Nilitokanga July nilishikanga nikiwa 2018. Kupiga miezi tisa. Unacheki. Miezi sita. Nilishikanga ni 2018 nikiwa class 8. Nikapiganga miezi sita huko. Nikatokanga. Kutoka hapo yani ndio nilichange. Jonyewe venye tulitolewa huko tukapeleka huko criminalism. Huko sasa kwenye unena kuojiwa. Sasa huko kuojiwa na upeleka ngu niingiza ngu peke yako. Mori huko kiingizwa. Unaomba to God. Jonyewe unatokanga ukiwa na madamu kwa uso. Yani umechafuliwa, umepigwa mangumi huko yani wanakupiganga na utaki kujua kaya ni mtoto ama ni mtu mzima. Unacheki. Jonyewe ni criminal. Yani hadi ukufia huko hakuna yao ni hoja yako. Cheki. Bano. So mkatolewa kasa, ukaenda juve, miezi sita. So kutoka juve sandi walikupeleka ile point ingi uliniambia ulienda ukapatana ule mzae. Sasa ule mzae, sasa ni nipatangana na ule njegea. Ule njegea kakuja, yani ni awa se wanaitangu waje. Yani nasema aje, sasa awa se wanaitangu wa. Awa se nyo ukubongea, shani wana kuencourage. Tuseme ni counselor hivi. Kaa counselor. Uyo ni beast lakini akaniita. Sasa si venye sasa tulikuwa kwa basi ya uyo beast sasa tukipelekwa sasa stenje kwenye sasa tunaenda juu kukirudishwa ni jela. Sasa tumerudishwa jela uyo beast akakuja kwa jela akakuja kwa seli yangu. Akaniita. Sasa ni kutembea tu uko kamiti. Kupiga raundi. Mimi nikatukana nipigisha tu raundi akiniongelesha. Anani encourage nini. Unajua disikumaliza mezi si juu, sikumaliza mezi sita kwa nini juu. Alisema, alienda kaongea na Bigi, juu bado alikuwa na cheo. Alienda kaongea na Bigi. Bigi na yaka, akasema enyewe jumi, sikuwa na nini mingi, mimi sikuwa muizi. Ya mimi juu nilimuambia kila kitu yenye nimepitia, unacheki. Ya, akaniambia tu enyewe, nikapiga mezi tatu, alipiga nga mezi ine. Nikapiga mezi ine, wakaniachilia. Na hii ilikuwa kamiti ya wapi? Ilikuwa hapa hii kamiti tu moja hii, ya hapa West. Hapa West. Kamiti, hapa kamiti, watu wengi wasemanga kamiti kona, kamiti road. Kasi sasa mimi nilikuwa kamiti prison yenyewe sasa. Okay. Huko sasa ndo nilikuwa nimeekwa. Lakini sasa huyo beast mwenyewe ndo, huyo beast ndo alituma nitoke. Mimi hadi leo wenyewe tupatana na yeye namgotea. Jonyewe ndo alinienkourage. Mimi nikarudi kanisa, tukapatana na Kush. Kush akanienkourage bado. Enyewe, nilikuwa tunataka watu wa kunipiga booster hivo. Nione hizi vitu enyewe zinipeleki mahali, unacheki. Bana. So bro, umesha reform, umepatana wase kama kina Kush, umeingia kwa kanisa. Umeanza saa kubadilika, kuacha madre kidogo kidogo. Sika kwaje tena wakajipata, umepatana ule Morio. Ndiyo saa akaenda kapigwa zake. Uyo Morio tulipatananga na yeye. Kuna siku tulikuwa tumeenanga Karura. Uyo Morio saa hiyo siku ndo tulipatana na yeye. Hiyo siku. Karura Forest hapa Kiambu Road. Karura Forest. Kutoka tu Karura hivi Morio tulipatana naye kitu 6:30 hapo. Si Morio tumebanja. Morio akaniambiaje, "Jueni hadi venye alikuwa na banja." Yaani unaonanga tu venye mtu madreu banja na banja nga vitu nonsense. Yaani aduwezi rada unacheki. So ina unakaa tu yenyewe unakaa rada huyu Morio ngore. Anyo inabidi tu yenyewe umembaia madre juu na otherwise. Kwanza arudishia akili yake form. Si ndio sasa hivi nikampeleka. Unajua sasa hiyo dawa inachotona kidole hivi hiyo ni so saba. Si mimi nikatoa kisaba kwa mbosho nikamjenga. Yeye tukaingia na yeye sasa huko unapatia bouncer juu kuna hadi bouncer. Unapatia bouncer anapelekea big do na unaletewa na syringe. Letona syringe John kujidunga unakaa 30 minutes hapo. Ukiamka yani huyo kijana hapo hivi mkono ni black. Yani unamwangalia hivi Morio hadezi kusalimia. Hizi ni wadi juu ameparalyze. Akili sasa ndio imerudi form. Morio sasa ndio amerudi sasa. Sasa ni yeye sasa. Morio akaniambia je twende hivi. Sisi tumeenda hivyo tumeshuka nini. Nikaingia kwanza hoteli. Tukashuksha. Kushuksha hivi tukashuka. Sisi tumeshuka sasa 4-5. So Morio alikuwa ameniambia ameenda Kajaba.
kwa nataka nimpeleke simini kampeleka for first jonyo asikuwa na otherwise jonyo ni muri tumelelewa na yeye upiga na yeye mboka safi na cheki tumpiga na yeye yani hiyo wizi ni kijana tulikuwa anga hivi piga na hiyo wizi yenyewe mimi nilibambika nilibambika tu kumuona jonyo watu wote nimepiga nao wizi backstreet wengi sijawi waona wengine nasikia waliangushwa wengine wako industrial area wengine walishikiwa inda wengine wako hapa kamiti. Yani hivyo tu ndo mi usikia. Sasa venye nilipatana na huyo kijana, hapo tu ndo nili nice. Simi tukaenda na ya 4-5. Muri wakaniambiaje, chekile mulas, tuende na? Tuende na ayo. Mi nikamwambiaje, mi nilichorea mambo ya kupona. Hiyo mulas ni nini yo? Mula ni simu. Sasa mi nikamwambiaje, mi nilichorea kupona. Juu wenyewe, bedhu huku 4-5 kukua, huku 4-5 unajua 4-5 sasa ndio manjege wa ukua. Kamwambia nyo huku 4-5 bado kukuwa na uso. Juu wenye, by the time adu kiba hapa 4-5, pale hivyo wezi fika pale rounda. Ni ngumu. Juu wenye pale hivyo kukuwa kumekrom. Kama leo wezi pona, wezi jaribu. Juu wenye kukuwa kumekrom, kukuwa bado na watu wa sengi. Sasa by the time upone, hawa wa sengi, kwa watakuwa wameshashuka, wamekudandia, umepigwa mobu, umenyuri. Asi kijana si amepona. Sasa ilikuwa kitu saa mbili na nusu huko saa. Kijana mwona kuna kamukoro kalikuwa kanapiga tenje. Mwukoro mpiga simu anaenda akiongea. Ni mwukoro ni kalikuwa ametoka kanisa. Anaongea na simu. Asi anaongea, alikuwa anaongea na elda. Nikani elda alikuwa anaongea na elda. Si anaenda akitembea tu pole. So nyi mnamfuata, so mneza sikia conversation nyi na hapa. Si tunamfuata. Sisa tuko nyuma yake, tunasikia ni nini anabonga. Kwa kijana haka niambia ni haka vatopa. Haka ivadi hapa kuficha white. Na cheki. Sasa unajua sasa alikuwa bado na kistataki kwa tunavanga tukienda mboka. Ukiva hiyo mavi njuu, hakuna mtu atakuona. Hadi ukipiga hiyo mboka yako safi hakuna mtu atakusporti. Alafu umevaa juu atopa juu, hakuna mtu atakuona. Sisi tumepiga mboka yetu wa kijana amenini. Sasa yeye ako mbele, mimi niko nyuma yake. Jonyoe mimi sikuwa nataka nishi anini apone mula alafu tushikwe na yeye kwa sinu, unaona? Juu wenyewe tungeshikwa kwa sii na admini ngenyambishiwa na sikuwa najua. So unajua yani kitu unapiga mboka, sasa niseme kamukuro kapite hapa nipiga mboka yangu safi sijui kaa kuna beast hapo. Yani ujuka huo mseni beast. Yeye mpiga mboka ame snatch. Ku snatch hivi Morio kurudi. Morio ati amepotea. Yeye anaambiwa simame wapi? Morio ni kuenda. Morio alifika rounda ati kwenda kuvuka barabara. Alinyambishiwa kwa highway chini hapo kwa hiyo barabara. Ini ile rounda ya pale Githu 45 ya kutoka hii side ndio uvuke side nyingine ya Githu. Sasa ni ya kuvuka ile side nyingine uende na Purugi na upige ile hiyo rounda uende na ile njia ya Kasa. Sasa yeye alikuwa anataka kuvuka aende na hiyo njia ya Purugi. Juu njia ya Purugi unajua ukienda upige choche mbili vita mchoche mbili tatu wanaukosa juu Purugi. Hiyo njia ya Purugi huko imechrome na cheki. Sasa kijana alikuwa anaenda tu kuvuka hivi kabla hajavuka alipatiwa mbili kichwa. Murio nilipata amelala chini. Sasa mimi nikukimbia sasa nifuate nione rada ni gani. Juu yenyewe nilisikia kumenyambishwa. Si mimi sasa nikufuata nione rada ni gani. Mimi kuja hivi naona Murio. Rada Murio amelalishwa. Sasa naona tu moshi natoka kwa kichwa alafu ile damu mzito. Unaona tu kijana venye aliangushwa tu unasikia tu kulia unacheki. Unashindwa sasa tu kijana. Nilishindwa radia mibaya nini. Nilisikia tu nimeumia tu unacheki. Bana hiyo tu ndo kitu ilinishukishia. Sasa fulani akaniangalia. Akaanza kuniambia, ananiangalia ni kama mimi ni suspect. Nikaa tulikuwa na huyo kijana. Jonyo tulikuwa na yeye, nikaa alikuwa ametuona na yeye. Si akaniita, mimi nikasimama. Juu kulikuwa kuna muongozano ya wasi. Wasi walikuwa wamekaa kucheck nini imehappen. So wasi wamejaa. So si wewe pekee ulikuwa hapo. Sio mimi pekee nilikuwa hapo. Sasa mimi nimesimama hapo. Sama busy ndo wako katikati hiyo scene. So wamesimama wameangalia tu kijana tu hivi. Sasa kijana anajaribu kuinua kichwa wapi? Kichwa yezi muu. Jioni wamempiga risasi damu imeisha mwili. Yaani amuogelea damu mzito inakaa pofu. Sisi sasa ni kuchekirada. So beast mwenye alikuwa hapo. Jioni mimi nilikaribia kabisa. Nikaangalia huyo kijana tu hivi. Yaani nimepoteza fahamu na shindwa radangu ni gani? Morio tulikuwa na yeye saa hii ndio huyo ako melala hapa. Na shindwa fahamu ni gani? Sindio kidogo hivi. Mimi napiga na raundi zangu hivi. Sasa nimeka hivi naangalia kijana. Alafu sasa beast fulani na yeye ananiangalia. Sindio nikainua kichwa nikamwangalia pia mimi. Jonyo sasa nilikuwa nimebonda nilikuwa nimesema hadi kawa tabonga bado nitawazushia.
Jonyo nilikuwa nimeja grease. Nilikuwa nimesema hadi kawa ataniongelesha ujinga. Ni hadi wakininyambishia sasa ya kuna kitu naweza fanya. Wabonge wasibonge. Sasa hadi wakininyambishia siwezi ogopa, waninyambishie. Jonyo nilikuwa kuna hasira. Jonyo unaona huu Murio. Ni Murio umetoana naye mbali unacheki. Eh si ndio kijana kidogo kidogo hivi. Nimekuja nimeshikwa hii. Ananiuliza rada kijana. Hako ana mambo. Jua likuja akanigotea akaniuliza rada kijana. Mimi nikamwambia niko salama. Unaitwa aje? Nikamchota jina naitwa Vo, naitwa Voki. Ah, akaniuliza uko na miaka ngapi? Nikamwambia mimi niko na 16. Ah, akaniambia haya inua mikono. Si mimi nikafanya zenye ananiambia nikainua. Akanisaksua, akapata niko na jaba na nini? Akamnipata na jaba na kingua ikuwa mfuko. Aisimini kama akaniuliza bangi nafanya nini kwa mfuko naye ni mtoto. Mimi nikamwambia mimi yenyewe mimi hutumia hizi vitu. Akaniuliza mbona natumia? Si akanipiga bari. Eh mimi nikaona amenipiga bari mimi ikabidi nimesepa. Juu yenyewe sikuwa nataka mambo mingi. Ikabidi nimesepa. Juu yenyewe pale hivyo alikuwa kibao wewe. Sasa una yani umeja grease lakini unashindwa venye utawabongesha. Sasa venye nilifika huko chini, unajua nilienda na progi, sasa venye nilifika huko chini nilianza kutusiana. Naanza kuwatusi, naanza yani kuwa diss tu nikiwa kwa road. Eh si wamenifuata, mimi nimeona nimepiga macho, cheri nimeingia na hiyo njia ya railway. Really, sha nikashuka nao nikaenda nikaenda na huko. Sasa kuna bezi naitangwa kwa namba. Si mimi nikaingia kwa namba. Sasa hiyo sina kiatu moja, kiatu ime nimeacha na huko. Nimeko na masiweje nini wewe so unajua nimepitia kwa choji ni machoche tu wewe unakanyaga wewe utaki kujua kwenye unakanyaga eh mimi nikaingia shani kasafisha wakanikosa eh sasa huyu kuanza kumulika hivi sasa venye waliona nimeingia kwa namba hizi ingia huko na juu huko ni kubali so bro sasa after hiyo siku muri wako alimado hapo ndio uliamua sasa 180 degree change ama turn ulipiga sasa 180 degree turn sasa kutoka hapo ndo niliona ngenyewe mboka ni uso. Sasa nili unajua kijana alikufa, huyo kijana alikuwa mdogo wangu kwanza. Unajua wenyewe mimi nilikuwa na 18, yeye sasa alikuwa mdogo wangu, alikuwa na 15. Yaani huyo kijana alikuwa mdogo. Yaani venye alinyuria tu nilisikia tu nimeumwa. Niliona nikaa ni bro yangu na cheki. Juu ni kijana tulikuwa hivi. Mlikuwa one man, eh? Yeah? Yaani kijana hizi kuacha rani. Pale hivyo hadi mkishikwa na mkishikwa tuseme na so na wochi. Ah, pale hivyo ni ukianza wochi ma videvu. Ah, yana ingililia. Na uwezi muache. Yani ni kijana hizi kuacha. Ni ule wakufa kupona. Uyo. Kijana alikuwa rada safi. Alikuwa naitwa Aleko. Alinyuri ya tu. Bana. Hivyo tu wenye. Mienye wene adikitu wenye naeza taka kusema. Mavijana yenye wajiangalia sana. Juu wenyewe. Sahi kwenye tuko sahi ni kubado. Sahi hadi ukijidanganya ati uko naona ati unaenda kupiga M-Pesa mbili. Eh hey, sahi ni kubado. Sahi unaweza enda acha nikuambia kitu moja. Unaona kama sahi ati venye mavijana wao unaona kona kidi mbili. Kwa kijana anatoa kidi, anaenda na kwa robe M-Pesa. Kwa kijana huyo robe M-Pesa lakini amalizangi wiki, hadi siku amalizangi hiyo siku. Yes hata irobe, do hata di, hizi dish, hadi akidish hata tafutwa tu. Sasa huki robu na shiku watu unanyambishiwa hakuna kitu ingine. Na naambia mavijana sahi yenyewe wajichunge ni kubad. Life si poa. Life ya kupona yani si fai. So bro, kidi ni bunde? Kidi ni bunde. Wewe mwenye ushaitumia bunde? Mi sijaitumia lakini kushika nimeshika. Nimeshika zote mbili. Jumini mimi mamuri wenye tukua nafanya nao hii busy ya kupiga watu tisa. Wengi walikuwa nayo. So, mi mara mingi nilikuwa ninapigwa picha tu hapo ukiwa umejifunika na kibandana, alafu umevaa kitopu, umekinyonga, alafu umeshika kidi mbili unacheki, umezishikia tu hapo. Sasa nyiwe alafu mimi sasa si hadi tulikuwa tunaenda tukienda rege pale, hakuna mtu anaweza tuambia. Hadi mabouncer, hadi kawe ni mtoto uko kwa hiyo mbogi, hakuna mtu anakuambia. Jonyo mlikuwa na mabigi wa vijana wako na maono. Kijana kupointia tu hivi unarudi chupa. Bana jo. So no bro, jani yako after transformation imekuwaje? Jani yangu after transformation imekuwa too fine. Mimi nasikia yenyewe niko fine. Yenyewe mali niko saa hii. Naona tu yenyewe ni God. Yenyewe bila God hakuwezi make. Bana jo. So saa hii unachapa mboka gani ama? Zabi ni the same thing na mboka. Zabi. Zabi sasa ni place. Sasa kama saa hii hapa saa hii tuko Zabi, tumemade, unacheki.
Lakini sasa mboka, mboka ni idha. Ni wera, sasa wewe umeenda kupiga, unacheki. Sasa unapiga mboka gani ndiweze kumake ends meet, pia uweze kusustain pia mkoro wako na bro wako sasa? Sasa mimi mboka yenye ninapiga na kuanga na senke. Senke ni bike? Yeah. Okay. Na kuanga na kaboksa. Kaboksa na kuwa nimekatunza tu. Nilikachukua juzi. Jadi mkoro ndio aliniadisia, unacheki. Aliniadisia nikakachukua. Lakini sasa sio mimi niko na kosa hii nilipea Morio. Jonyo ya misi yezi kosa. Eri Sunday iruke. Nikose kuingia idha lakini niingie kanisa. Jonyo ya niliona God. God kwanza. God mbele. Bana jo. Okay. So no bro, tukimaliza. Uko na advice gani kwa wale wasi maboyz wako pale nje wanasema. I think ayi maisha imenikalia mbaya sana. Maybe mi nafikira kuingia kwa cream juu. Cream iko na dopoa sana. Ama kwa wale wazae watoi wao. Wamejipata kwa historia ya cream. Advice gani naweza wapea? Mimi naweza waambia tu. Enyewe crime si crime by the way si poa. But mavijana majichunge. Yaani usi give up na your life. E life najua si poa. Juu enyewe kama sasa economy imepanda unacheki. So kijana wakaa ni kijana, wewe ni msichana, usi give up. Bana jo, usi give up, lakini usiingia kwa hizo makrime. Hizo makrime hazikuua uishi. Jonyo unapiganga mboka, unapata mboka, umepiga mboka wiki tatu. Ikifika wiki ya ina, umalizi. Umalizangi ya diyo wiki ya ina, unapata umemalizo. Bana. Jonyo, hiyo si life poa. Jonyo mimi nimepiga hiyo mboka kwanza hiyo mboka ya wizi, hiyo kupiga watu tisa, hiyo nimepiga mwezi. Mwezi ya dikumaliza kwa watu wetu hawajaangushwa. Kwanza mavijana wao wakubwa wenye walikuwa wanatumia maono. Mavijana wao walikuwa na kufa unasikia mori alikufa. Unajua hatukuwa tunaenda place moja si wote. Tulikuwa tunachukua na ka group. Tunaenda si mbogi inaenda huku inaenda huku. Bana mimi naweza encourage kwanza mavijana. Mavijana wao si waijingora. Ati kwanza ukitumia madre. Ukitumia madre hapo hivyo madre zinakuchocha yani unacheki zinakuchocha zinakuonyesha unifala twende zogo unacheki unifala kwambia twende vita zinakuonyesha yani sako venye mavijana ute unapata kijana mtei na kukajaba pata kijana anapata mzae tu kwa road anasema yule mzae amejaja pata mpiga mzae mangumi amempona. Your life si poa. Unaweza piga mbaya, upige upate umpiga beast. Beast akugeukie, ushampiga ndevu mbili ya sako chini. Lakini sio utapotea. Utampiga umpone alafu upotee. By the time ujapotea sio beast atatoa kidi. Upate amekunyambisha ushindwe ria. Mimi naweza advice mavijana. Hii life si poa. Kwanza na madre. Madre uso. Madre kwanza ndio inaweza kuwa madre chureni. Jo wenyewe jo. Madre zipelikangi msema hali. Bana, hiyo tu ndo kitu naweza sema. Madre sipo. Hiyo yezi kupeleka mali. Yani nakuonyeshanga wewe ni big, yani umefika. Lakini kuna place utafika, unakujanga unapata umeparara, unashindwa rada. Yani dre kupelikangi fine, unacheki. Unakulanga yes, unaona yeye ni kijana, wewe ndio kusema. Wewe ndio mwenyeji. Ai, lakini unapata sometimes umeparara, unashindwa Nati niko jaba, unashindwa, hizi vitu wenye azisaidiangi. Madre sipo. Bana, hiyo tu ndo naweza ambia mavijana. Bana, la na mavijana tujiangalie. Sahi sisi ndio ma king yenyewe. Lakini si ndo tunaambiwa si ndo wezi, si ndo uwaji. Si ndo tunaibia watu huku. Nacheki si ndo tunanyonga wasee. Nyo mavijana tujiangalie juu lenyewe. Sikupoa kama sasa sikupoa bana jo. So watu wangu umesikia, crime hailipi, crime doesn't pay. Otherwise Maish, thank you so much kwa kukam kwa show yetu mazee na kupeana story yako. I believe kuna wase wengi sana wakisikia story wataamua kubadilisha njia zao mazee. Juu at the end of it all, ukiamua ku take ile path mbaya itakulida either kwa kifo ama uta serve miaka zako pale hivyo kamiti.
Otherwise tukimalizia viewers wetu, thank you so much kwa kuendelea ku watch content yetu. Thank you so much kwa kuendelea ku support content yetu. Na tunakuahidi tutakuletea more and more and more and more content. Otherwise tukimaliza bro, ambia wasewa subscribe to the Culinary Counter. Cheki waku, naomba msubscribe Culinary Counter. Counter. Msubscribe Culinary Counter and don't forget to ring the bell. Bana jo. Hapa ni mambo mzuu. Mambo mbaya, mambo bied. Bana. Mambo mzuka yani. Bana. Let's turn on the next time. Inshallah.